Kristo mwokozi mfalme, mioyo yetu imejawa na sifa na shukrani na tukuzo. Asante kwa ajili ya asubuhi ya pekee uliyoifanya.
Mioyo yetu imejawa na shangwe, tunakushukuru. Uhimidiwe maana umetuamsha wenye nguvu na afya, na umetuleta katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lako, mahali hapa ambapo umepachagua mwenyewe. Mungu mtakatifu, unapenda kusema nasi. Wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Jehova, unaishi, unamiliki na kutawala. Na unapenda kusema nasi kila siku itwapo leo. Hata asubuhi ya leo, e Bwana, tunajifunika na damu yako ya thamani. Tunauliza utukufu na nguvu yako ya ajabu, na uweza wako wa pekee ukapate kusema nasi na kutufunika. Roho wako mtakatifu aseme nasi, tena useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu tukusikie. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, haleluya. Amen. Holy, holy. Are you Lord? Hebu inua mikono yako abudu. Are you Lord God? Jehovah. Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb for your heart. For you are holy. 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 Are you Lord God? What is the name? What is the name? For you are holy. For you are holy. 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 Just rise up your hands like this. Hallelujah. Are you Lord God? My me. What is the name? What is the name? What is the Lamb? What is for you are holy. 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 Are you Lord? Are you Lord God? Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? What is the Lamb? What is for you are holy. What is the Lamb? What is the Lamb? Amen. Amen. Pigie Jehovah makofi mengi tena. Pigie Mungu vigelegele vya shangwe. Amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na mimi ninawakaribisha wote kabisa katika ibada hii, ibada ya asubuhi ya leo, ibada ya Morning Glory, mahali ambapo Mungu wetu anapenda kusema nasi. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya praise team. Mungu awabariki sana. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya. Alafu nisaidie kuwakaribisha watu wawili watatu. Waambie mchungaji anakukaribisha katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Haleluya. Asubuhi hii ninaomba kutangaza juu ya nakala za DVD ambazo tunazo za mafundisho yetu yanayoendelea hapa. Zitakuwa pale nje, ni pamoja na nakala ya kamba nyekundu, zitakuwa pale nje. Kwa hiyo tafadhali, baada ya ibada hii unaweza ukapata nakala ya kwako. Lakini pia ndugu zetu hawa wa cameras wametengenezea t-shirt zuri hapa, the power of counseling. Kwa hiyo nakala rangi mbalimbali nafikiri watakuwa nazo pale nje. Sijui kama wanauza au wanagawa bure. Tutakutana nazo huko huko. Bwana asifiwe. Lakini pia kabla sijahubiri asubuhi ya leo, nipende kumtambulisha kuna mwenzetu wa praise team ambaye kwa neema ya Mungu ana pata neema ya kuolewa wiki hii, mwezi uja, mwaka huu, mwezi wa 12, I'm sorry. Na naomba afike hapa nimtambulishe kwenu, bibi harusi mtarajiwa.
Hii madhabahu sio tasa, madhabahu hii nazaa. Pigie Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Naomba ututambulishe jina lako na utuambie harusi yako au ndoa yako ni lini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Rehema Simfukwe. Harusi yangu itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka huu. Mungu awabariki. Amen. Jamani, kwanza kabisa ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake na tunamuombea Mungu amsaidie aweze kufikia hatima ya maono ambayo Mungu ameweka ndani yake. Na kwa niaba ya kanisa kwanza nakupongeza sana. Makofi mengi ya shangwe kabisa. Mungu akubariki sana. Na Mungu akutunze. Tunakuombea ili ufikie mwisho wa baraka. Hebu piga magoti hapa tukombee. Na ninaomba kanisa nyosha tu mkono wako juu yake. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu unayemjalia kwa neema yako ya kimbingu kwenda kwenye hatua kubwa ya ndoa. Ninamficha damuni mwako. Ninaomba kwa ajili ya mipango yote ya muda huu, mipango ya vikao vitakavyofanyika, wazazi na maandalizi yote. Navunja maroho ya mauti na kuzimu, roho za kichawi, wivu na hasira na chuki ya wabaya na majirani wanaosimama kinyume chao. Ninasambaratisha kila nia ya kuzimu kwa jina la Yesu. Sasa umbariki binti huyu afikie neema ile ambayo umekusudia kwenye maisha yake. Tunamuombea na mume wake mtarajiwa na watu wa nyumbani kwao wote wafunike. Tunawabariki na nguvu ya Mungu ikae pamoja nao. Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuinulie uso wake na kupa amani. Mungu Mwenyezi akulinde hata ukamilifu wa dahari. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wote tuseme amen. Kwa makofi mengi na tunakupongeza sana. Mungu akubariki sana. Na pale nje mara baada ya ibada hii tutakuwa na kadi mbalimbali za michango kwa ajili ya ndoa yake. Wale wenye kupenda kumtia moyo wataweza kupata nakala za kadi pale. Na ni sisi wa kumtia moyo. Mungu akubariki. Naomba uende ukaketi. Alafu makofi mengi kwa bibi harusi mtarajiwa. Haleluya. Tunagundua kwamba Mungu wetu hatuachi, anatupenda upeo. Lakini pamoja nami asubuhi namshukuru Mungu sana na mzee wangu wa kanisa kutoka usharika wa Msasani jamani. Ni rafiki yangu tangu jana namvizia, nimemuona tangu juzi tangu Ijumaa ile na nikaanza kumuonaona hapa na mzee Foi. Hebu tupungie tu mkono mzee wa kanisa wa usharika wa Msasani. Haleluya. Huyu ni rafiki yangu. Ni jembe la injili tumetoka nalo mbali sana. Haleluya. Makofi tena kwa Bwana Yesu. Ninakumbuka mzee Foi, nakumbuka safari yetu ya injili imeanzia mbali. Na kwa kweli tunamuona Mungu kila siku itwapo leo. Na nipende tu kukiri na kusema kwamba ninaona watu wanatufuatilia kwenye YouTube, lakini naona mmoja mmoja wanaanza kuja. Na mimi nawakaribisha wale wote wanaotusikia kwa YouTube, ni vizuri wakafika mubashara. Haleluya. Ni muhimu wafike kanisani mubashara. Haleluya. Oh, pamoja nami tena asubuhi ya leo tunataka kuendelea na ujumbe wa neno la Mungu. Na naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa pili mlango wa 7. Tasoma mstari wa 12 mpaka wa 16. Wafalme wa pili mlango wa 7 mstari wa 12 mpaka wa 16. Wafalme wa pili mlango wa 7 mstari wa 12 mpaka ule wa 16. Wafalme wa pili mlango wa 7 mstari wa 12 mpaka wa 16. Na mimi nawastangulia kusoma tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen inayoeleweka. Neno la Mungu linasema hivi. Mfalme akaondoka usiku akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyo tutendea Washami. Najua wanajua ya kuwa tuna njaa. Basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema watakapotoka mjini tutawakamata hai. Tena tutapata kuingia mjini. Na mmoja wapo wa watumishi wake akajibu akasema, kunradhi, baadhi ya watu na
baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia. Baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia. Waliobaki ndani ya mji, tazama wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake, na tazama wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tukawapelekee tukaone. Basi wakatoa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuata Washami, akasema endeneni mkaangalie. Wakafuata mpaka Jordan, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi. Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawa sawa na neno la Bwana. Amen. Tutulie tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mfalme, jina lako lihimidiwe, jina lako libarikiwe. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako hata sasa. Tunakuinamia, tunasema umtakatifu, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako, na rehema yako inatufunika mfalme. Asante kwa ajili ya kanisa lako na wateule wako, wajoli wako walioko hapa na wale wanaotusikia pote duniani. Yatosha e Bwana, upende kusema nasi asubuhi ya leo na alfajiri ya leo, litume neno lako lisikurudie bure. Utukufu na enzi na nguvu zina wewe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie Mungu vigelegele na makofi ya shangwe, haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunaendelea na ujumbe wetu unaosema the power of counseling, the power of counseling, nguvu ya ushauri, nguvu ya ushauri, the power of counseling. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha tangu tumeanza, lakini asubuhi hii ya leo tunaangalia juu ya ushauri ulioondoa njaa ya kitaifa. Ushauri ulioondoa njaa ya kitaifa. Na taifa linalokaa na njaa au na umaskini wa muda mrefu ni kwa sababu pengine kuna upungufu wa washauri. Yani ndio tafsiri. Kiona taifa linatembea na njaa, linatembea na umaskini wa muda mrefu, kuna upungufu wa washauri. Na hapa nazungumza juu ya ushauri ulioondoa njaa ya kitaifa. Na kama ushauri umeondoa njaa ya kitaifa, kama njaa ya kitaifa iliyo kubwa inaweza kuondolewa na ushauri, ninafikiri pia ushauri unaweza ukaondoa njaa individually ya mtu binafsi au mtu mmoja mmoja. Na mimi naongea katika hatua kubwa kabisa ya kwamba unaweza ukatembea kwenye umaskini wa muda mrefu, unaweza ukatembea kwenye njaa ya muda mrefu, lakini kile ambacho umekosa ni ushauri. Na tunazungumza juu ya the power of counseling, nguvu ya ushauri. Punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Biblia inasema juu ya taifa la Israeli, lilipita wakati mbaya wa njaa. Na hii njaa ilikuwa kubwa juu ya taifa, kiwango cha wanawake kula watoto wao. I remember hii story, ukisoma huko nyuma utakuta wanawake wawili walizaa wakati mmoja, na wakaambizana tumtokose mtoto wetu mmoja tumle leo, mtoto wangu, na halafu mtoto wako tutamla kesho. Na Biblia ninayosoma inaniambia wakafanya hivyo, na baada ya kufanya hivyo kesho yake yule mwingine akakataa kutoa mtoto wake, na mashtaka yakaenda kwa president wa nchi, na rais wa nchi akakasirika akataka kumuua Elisha. Na Elisha akatoa neno la Bwana akasema, majira haya ya jioni kesho unga mzuri utauzwa kwa shekeli langoni mwa Samaria.
Jambo hilo, yule jemedari au amiri wa jeshi aliyotumwa aende akapeleke akamue Elisha, alirudi akiwa na hasira na ghadhabu, akamwambia hata madirisha ya mbinguni yakifunguliwa, namna kuna njaa juu ya uso wa nchi, haiwezekani kuiondoa hii njaa kwa muda huo ambao umesema. Neno la Mungu la Elisha lilikuwepo. Moja, Biblia inasema njaa ilikuwa ni kubwa kiasi cha mavi ya njiwa kuuzwa kwa shekeli, kwa vipande 30, na kichwa cha punda kuuzwa. Hapakuwa na mchele, palikuwa na mavi ya njiwa. Hapakuwa na ngano, kulikuwa na mavi ya njiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni njaa kubwa kuliko ilivyodhaniwa au ilivyotegemewa. Na Biblia ninayosoma inaniambia waliondoka wenye ukoma wanne, wakaenda kwenye kambi ya Washamu. Na walipofika, Mungu alileta msikizisho na kishindo wakiwa njiani. Habari hiyo najua unaifahamu sana. Na walipokuwa wanaenda, walifika kwenye hema ya Washami, wakakuta Washami wameshaondoka. Na wakachukua fedha na dhahabu na nini. Nimeshafundisha kwenye religious economy sana, namna ambavyo wale wenye ukoma waliweza kuleta majibu ambayo taifa limeshindwa kuleta majibu. Na tangu siku ile tukapiga marufuku tusikie mtu anayesema nashindwa kufanya mambo yangu kwa sababu taifa au serikali imeshindwa, au hakuna miundombinu mizuri ya kiserikali. Maisha ya mtu hayawezi kukwama, au hatuwezi kukwamishwa na miundombinu ya kiserikali peke yake, kwamba inaweza ikatuzuia. Taifa lilikuwa limeshindwa, lakini wenye ukoma walileta majibu. Wewe una majibu ya serikali, na serikali haina majibu ya kwako. Hivi tunaelewana sawa sawa? Ni marufuku kutafuta majibu ya maisha yako serikalini. Ni wewe ulete majibu serikalini. Kama hautaki au unataka, wewe piga makofi, ataeleweka huko mbele. Bwana asifiwe. Manake mmezidi na lawama. Serikali hii hatuhitaji. Maisha yako hayahitaji kusaidiwa na serikali. Serikali inakuhitaji wewe. Na mara nyingi hata wanasiasa wakongwe na rais wa zamani wa Marekani alisema lazima unapofikiri kuongoza nchi ya Marekani ujiulize utakachofanyia nchi Marekani. Wewe unakwenda kufanya nini juu ya serikali ya Marekani? Si serikali ya Marekani itakufanyia nini? Na wewe unapokwenda kazini asubuhi ya leo, ninakuaga tu baada ya dakika chache, lazima uende ujue unaenda kufanyia nini Tanzania, na sio Tanzania inakufanyia nini. Ukome kwa jina la Yesu, mpigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Usiondoke hapa kwenda kutafuta serikali inakusaidia nini. Lazima uondoke hapa ukijua unakwenda kuisaidia serikali kitu gani. Wewe ni msaada kwa nchi. Wenye ukoma, serikali imeshindwa, taifa limeshindwa, amiri jeshi ameshindwa, wizara za chakula, wizara za lishe zimeshindwa. Lakini aliondoka wenye ukoma wanne, na wakafanya mabadiliko katika nyanja ya kiuchumi, wakaondoa njaa iliyokuwa imekuwepo kwa muda mrefu. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Piga tena vigelegele vinavyoeleweka. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, kile ambacho kimetokea katika historia hii ambayo nataka kuleta kwako asubuhi ya leo ni kwamba wale wenye ukoma walifika, na baada ya kufika waligundua ya kwamba Washami wamekimbia. Mungu ameleta msikizisho na kishindo katika miguu yao, na Washami wamekimbia, wameondoka juu ya nchi. Na Biblia ninayosoma inaniambia wakaenda wakaweka hazina, wakaweka vitu, wakarudi, wakaenda kwenye nyumba ya mfalme. Wanarudi ikulu kutoa taarifa. Wakawakuta walinzi, watu wa usalama wa taifa. Wakaambia bwana, mpaka sasa nchi hii haina njaa. Ni wenye ukoma wanaleta habari njema juu ya taifa. Sema mpaka sasa nchi hii haina njaa. Tumekwenda kwenye kambi ya Washami, tumekuta kila kitu kimeondolewa. Washami wameondoka, wanajeshi wameondoka,
Na kule kuna mavazi, kuna unga mzuri, kuna kila kitu kiko pale. Hoya sisi tumeleta hizi habari. Pamoja ni kwamba ni watu wa pembezoni, waliotengwa, walioondolewa, tumewaletea habari. Hizo zilikuwa ni good news. Habari njema za mwenye njaa ni juu ya chakula. Bwana asifiwe. Yes. Na Biblia inasema hivi. Waliporudi hawa wakasema, tayari watu wakaita nyumba ya mfalme. Wakawaita wale maliwali na wasaidizi wa rais. Wakamwambia tafadhali, tuna habari ya kwamba Washami wamekimbia na nchi sasa hivi haitakuwa na njaa. Mfalme akaitisha baraza la mawaziri na makomando wa kijeshi. Na alipoita haraka sana ikulu kikao cha dharura, akaambiwa ya kwamba Washami wameondoka. Na hema imebaki kuna mchele, kuna unga wa ngano, kuna kila kitu na mavazi na fedha. Wameziacha hema zao kama zilivyo. Lakini president wa nchi wakati ule akasimama akasema, tafadhali, mimi ndio amiri mkuu wa majeshi kwa mujibu wa katiba. Na nataka niwafundishe mbinu ya kijeshi ambayo Washami wamefanya. Remember, nazungumza juu ya the power of counseling, nguvu ya ushauri. Kwa hiyo akatoa strategic za kivita kwa mujibu wa namna yeye ni president wa nchi. Katiba inamruhusu kuwa amiri mkuu wa majeshi. Lakini mfalme wa Israeli yoyote alitafutwa mtu ambaye pia ni mpiganaji. Na mpaka kesho kwenye taifa la Israeli, hauongozi Israeli kama hauna medali nzuri za kivita na una plan za kivita. Hauongozi, hawezi kuwa waziri mkuu wa Israeli mpaka kesho, kwamba haujui angalau mbinu za kivita. Na hiyo ndiyo karisma iliyoko mpaka sasa. Na wafalme wote kuanzia Daudi piganaji, Sauli alikuwa mpiganaji, wote wanaonekana ni mashujaa. Na wameenda hivyo taifa la Israeli. Na Biblia ninayosoma inaniambia akatoa strategic za kivita. Akaambia, mimi ni mpiganaji wa vita. I know myself kwamba plani za kivita ambazo hawa watu wamezipanga ni kuwapiga. Wamejua tuna njaa na wameenda kondeni kwenda kujificha kwenye mapori na mabonde. Halafu tukiingia kambini watakuja immediately, watatukamata tukiwa hai. Hii ni moja ya mbinu ya kivita. Kama wakati ule nilipoongoza vita fulani, anatoa na reference ya mambo ya kivita, namna ambavyo yeye ni shujaa na anaelewa vita. Hapa palikuwa ni masuala ya kivita. Lakini kuna mtumishi mmoja akazungumza akasema, kunrad, tafadhali niwie radhi, ninaomba, kuna farasi wachache waliobaki katika taifa na watu wachache waliobaki. Waliobaki ni kama hao waliokufa, na waliokufa ni kama hao waliobaki. Yani kwa maana nyingine, tuende kufa na kupona. Hallelujah. Na tuende tuiendee jeshi la Washami. Tutume watu wapelelezi. Wakipona sawa, wakifa potelea mbali. Lakini at least ninakupinga, ninasimama kinyume cha hiyo cha hoja ya mfalme. Mabibi na mabwana, nataka unielewe sawa sawa asubuhi ya leo, hata kwa dakika hizi chache tunapozungumza the power of counseling. Njaa hii isingeondoka. Kwanza kuna neno la Bwana la Elisha alishalitoa. Lakini kuna habari njema za utafiti ambazo zimefanyika na wenye ukoma wanne. Lakini ili ifikie kwenye malengo au implementation ya kile kitu ambacho unakitafuta, you need a counseling, the power of counseling. Fursa is there. Opportunities is there. Fursa ziko pale. Lakini fursa zikiwa pale hauzifikii, kuna daraja moja wapo la muhimu la ushauri. Pigie Mungu makofi yanayoeleweka ya shangwe. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni kitu gani? Ni namna ambavyo sasa hema ya Washami ipo na
katika hiyo hema ya Washami vitu vipo na fursa zipo na baraka zipo na maisha bora yapo, lakini kuna kitu kiko hapa katikati cha muhimu sana, kumshauri mfalme akubaliane na ushauri. Angalia kichwa cha mtu mmoja, yani kuwa mfalme juu ya taifa si kwamba unajua kila kitu. Hivi tunaelewana sawa sawa? Kuwa leader au kuwa director of company, kuwa mchungaji kiongozi, kuwa manager, kuwa baba wa familia as a leader si kwamba unajua kila kitu. Na unaweza ukaingiza watu porini vibaya mno. Unaweza ukauona kichwa cha huyu baba ambaye ni mfalme wa Israeli alivyokuwa anawaingiza watu porini vibaya mno. Anawaambia, mimi nitawaambia kabisa, haiwezekani hawa watu wamejificha na tukienda tunaenda kufa. Anashauri hivyo. Lakini aliinuka mtu mwingine wa tofauti ambaye sio mchochezi, ni mshauri. Hayo makofi ungempigia Jehova yanayoeleweka ya shangwe. Angeweza ndio hapa nakwambia kuna watu wanasafiria upepo. Na hichi ndicho ambacho nazungumza hapa. Yaani wangeweza kuangalia upepo wa mfalme, kile ambacho amekifikiria, halafu akaenda akasema mfalme uishi milele, kwa kweli we salute you, namna ambavyo ulishapigana na vita vile na vita vinginevyo na vile vya Waamori na vile vingine, kwa kweli experience yako tunai appreciate. No, tunahitaji mtu wa kusema kunradhi. Ayayayayayayaya. Pigia Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Tunahitaji mtu wa kusema kunradhi. Kwenye baraza la wazee tunahitaji mzee wa kanisa atakayemwambia mchungaji kunradhi. Tunahitaji kwenye halmashauri ya wachungaji mchungaji atakayemwambia askofu kunradhi. Lakini sio kila kitu ndio mzee, ndio baba, yes madam, hatutakwenda, lazima kieleweke kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Unaweza ukatembea na dhiki ya muda mrefu. My God, tuna shida kidogo ya vyombo. Unaweza ukatembea na dhiki ya muda mrefu, ukatembea na dhiki ya muda mrefu katika maisha yako, na ukadhani ya kwamba labda Mungu amekuacha, au hakuna neno la Mungu, au hakuna mpango wa Mungu katika maisha yako. Lakini kile ambacho kinaweza kikaonekana ni kwa sababu tu haujaamua kufika mahali pa kupokea ushauri sahihi katika maisha yako. Nisaidie kumpigia Mungu makofi ya shangwe, haleluya. Ni ushauri tu unaweza kukusaidia usipishane na gari ya mshahara. Ni ushauri tu. Yaani ushauri ndio unaweza ukakusaidia usipishane na gari ya mshahara. Kwa sababu ukiwa na kwa namna ya kawaida unaweza ukapishana na gari ya mshahara. Ukafika mahali unafikiri ya kwamba unakwenda, lakini hauendi. Kwa sababu baraka ziko pale na fursa ziko pale, lakini kinahitajika ushauri. Biblia inasema yule mtu akasema kumradhi, hatuwezi kuendelea kwa namna ambavyo tunakwenda. Kama kuna kitu ambacho hakiendi sawa sawa, ni lazima tukubaliane sisi wenyewe. Na akamwambia mfalme, tuma watu waende. Sasa mimi nataka nizungumze kidogo hapa. Weakness ambayo iko ndani ya human being. Weakness, udhaifu ambao upo ndani ya mtu. Na that's why tunazungumza juu ya the power of counseling. Unaweza ukaona huyu mfalme alikuwa anapishana na gari ya mshahara. Na unaonaje kama hakupata ushauri angeendelea kula mavianjio? Kwa sababu neno la Mungu liko pale. Si kwamba haujawahi kuhubiriwa. Neno la Mungu la Elisha liko pale, lina heng ya kwamba leo jioni unga mzuri lazima uuzwe langoni pa Samaria. Tafiti zipo. Wenye ukoma wamefanya utafiti, wameleta utafiti, is there. Lakini hatua ya tatu ni ushauri. Sasa mabibi na mabwana, kama kuna mahali ambapo watu wamekwama kwa kiwango kikubwa, ni ushauri. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, Jehova akuondoe kwenye kula mavi ya njiwa. Yani utoke tu kwenye mavi ya njiwa, kwa sababu roho la kukushikilia kwenye mavi ya njiwa ni very powerful. Fikiri ya kwamba habari inakuja, lakini ule ujuaji unaofikiri ya kwamba unajua
si ujuaji sahihi. Na hicho ndicho kilicho kwenye society, kwenye jamii. Ushauri una nguvu kubwa sijawahi kuona. Soma Mwanzo paka Ufunuo, utagundua the power of counseling, nguvu ya ushauri. Na yule mtu sio mchochezi. Mimi nakwambia kuna vitu viwili duniani. Unaweza ukafikiri unawashauri, kumbe unawachochezi. Ambao wanakuangalia usoni, wanakusoma usoni na wanakushauri jinsi ulivyo. Na unaona ninaenda sawa sawa wakikupigia makofi. Lakini kuna hao sio washauri, hao ni wachochezi. Huyo jamaa angekuwa mchochezi, angemwambia kwa kweli perfect hicho ambacho umezungumza. Lakini kumbuka alizungumza very negative. Na kuzungumza negativity kwa Wayahudi, kwa taifa la Israel, na neno la mfalme ndio sheria. Neno la mfalme wa Israel ndio sheria. Hawahitaji kurudi kwenye katiba. Akiinua upanga umekwisha. Hata wakati wa Esther, wakati ule wa kifalme, hata Esther alipokwenda kwa mfalme, japokuwa alikuwa ni wa Babel, alipomuinulia fimbo ya dhahabu alipona. Angemuinulia kitu kingine ni kufa tu. Neno la mfalme ni sheria. Hakuna katiba, hakuna mabaraza ya kushauri. Lakini aliinuka mtu akasema, Conrad, my God, my Lord, ninakuombea ukutane na mtu atakayesema kunradhi juu ya maisha ya kwako, juu ya ile suffering ambayo unapitia. Unahitaji kushauriwa kwa vyovyote vile. Tunahitaji mtu akusema kunradhi katika serikali nyingi za Kiafrika. Serikali nyingi za Kiafrika zinahitaji watu wakusema kunradhi kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ungempigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Unga mzuri upo langoni pa Samaria. Neno la Mungu lipo. Unabii wa Elisha is there. Lakini kuna kitu kinachokushikilia kwenye mavi ya njiwa. Yani kuna kitu ambacho bado kinamshikilia mfalme kwenye mavi ya njiwa. Na hichi kitu ndicho ambacho asubuhi ya leo tunatamani uelewe. Na wewe mwenyewe ujihoji, ni kitu gani kinachokushikilia bado kwenye mavi ya njiwa? Ni kitu gani bado kinakushikilia kwenye hali yako ngumu? Ni kitu gani bado ambacho kinakunganganiza pale wakati kuna baraka fulani? Na mimi nimekuwa nikifundisha mara nyingi sana mambo ya uchumi na juu ya religious economy, nikisema si kwamba hatuna fursa. Fursa zipo na neema ya Mungu ipo pamoja nasi, lakini kiukweli tunahitaji sana maisha yetu na fikra na focusing yetu kubadilika. Lazima kubadilisha mindset yetu, kwa sababu negative mindset will never give you a positive life. Na huyu baba au rais huyu anchi alikuwa na negative mindset. Yeye anawaza, anasimama kuhutubia kabisa. Kwa hiyo kama hotuba yake ingepewa nafasi, bado watu wangebaki kwenye mavi ya njiwa. Na mimi nakuambia, hotuba ya moyo wako inayokuambia wewe ni mtu wa kushindwa, hautakaa uweze, hautasimama, lazima uikatae asubuhi ya leo, useme kunradhi kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Jehova makofi ya shangwe, piga tena vigelegele. Haleluya. The power of counseling, ushauri ulioondoa njaa ya kitaifa, ushauri ulioondoa njaa ya kitaifa. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, nami nitakushauri katika njia utakayoiendea, nawe utasikia sauti ikisema nyuma yako, njia ni hii. Ni maombi yangu asubuhi ya leo ninapomaliza mafundisho haya, utoke ushauri wa Jehova utakaoondoa njaa katika maisha ya kwako. Ukutane na watu waliobeba ushauri juu ya njia ya kwako. Kuna vitu ambavyo vinaenda kuharibika katika maisha yako, lakini acha Mungu akuletee ushauri. Hata kama unatoka mahali pa hovyo, ule wa Hamani ulitoka kwa house girl ukaondoa ukoma wake. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, acha Jehova akaondoe kila aina ya ukoma kwenye maisha yako. Hao washindwa angepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Nisaidie tena kupiga makofi mengi kabisa. Biblia inasema, mimi nitakuongoza, mimi nitakuwa pamoja nawe, na uweza wa Mungu tatangulia kuvuka mbele zako. Yule Mungu aliyeweka unga mzuri langoni pa Samaria, na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii,
Acha unga mzuri uwepo kwenye lango la kwako kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi mjaa ambayo imekuepo, haijalishi hali ngumu ambayo imekuepo. Unga mzuri kwenye lango la Samaria. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie unga mzuri kwenye lango la Samaria. Acha Jehova akafanya mambo makubwa katika maisha yako asubuhi ya leo, na neema ya Jehova iende pamoja nawe. Wawepo washauri watakao kushika, iwepo neema itakayokuvusha, iwepo baraka itakayokutana na maisha yako. Hautaishia njiani, hautabaki kwenye mavi ya njiwa. Washindi wangepiga makofi ya shangwe. Hallelujah. Tunatangaza asubuhi ya leo transformation ya mindset yako kwa jina la Yesu. The way of thinking, namna ya kufikiri, namna ya ufikiri, namna ya mawazo. Mwambie Mungu asubuhi ya leo, hebu nikuambie jambo moja dogo na ninamaliza, muda wangu umeisha. Unafikiri ya kwamba huyu mfalme asingepata ushauri, angekaa atoke kwenye maisha yake? Never. Never. Angeendelea kula mavi ya njiwa, mimi na nyumba yangu. Kama wewe hutasema, lakini mimi na nyumba yangu nasema mavi ya njiwa basi kwa jina la Yesu. Mavi ya njiwa basi kwa jina la Yesu. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Wako wapi washindi kwenye ibada hii wanaosema mavi ya njiwa basi? Hebu nisaidie kuatikisa watu wanne watano. Waambie mavi ya njiwa basi. Mavi ya njiwa basi. Mavi ya njiwa basi. Sitabaki pale pale, wala msimamo ambao umeshikilia maisha yangu, driving force inayonipeleka pabaya. Lakini leo acha niseme mavi ya njiwa. Piga makofi. Hallelujah. Time is over. Nataka niombe na watu wachache hapa wanaosema pamoja nami mavi ya njiwa basi. Na hapa ni kubadilisha our mindset completely, the way of thinking. Usembe na mambo yale yale, na usijisikie vibaya ukakosolewa. Ukikosolewa, hiyo ndio njia nzuri kuliko. Hakuna kitu cha maana kama criticism katika maisha ya mwanadamu kwa namna ya kawaida. Hallelujah. Kwa hiyo we are going to pray this morning, na tunataka kuomba kwa ajili ya transformation ya mindset au mental liberation. Mungu abadilishe kitu katika maisha yetu kwa namna tofauti na pekee. Hallelujah. Hallelujah tena. Hallelujah. Hallelujah. Inua mkono wako juu. Tunataka kuomba pamoja nawe. Inua tu mkono wako juu sahia sasa, na urudie maneno haya kutoka ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Jehova. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Umesema nami. Nimesikia sauti yako. Kuna mahali ambapo ninatoka, na wewe mwenyewe unanitoa katika hali ngumu na hali ya mazoea. Ninasimama kinyume na kila roho za kifungo ambazo zimeshikilia maisha yangu na ufahamu wangu. Hali ile ile niliyoizoea ambayo ninaitolea hoja na kuikumbatia, hali ya mateso kwenye mawazo yangu. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba. Inua tu sauti yako, omba mbele za Bwana. Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mfalme, tunakuadhimisha, tunakuabudu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, na asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao unawaleta katika nyumba hii, na wale wanaotusikia wakiwa mbali. Tunasimama kinyume kabisa na maroho yote ya kuzimu na uharibifu. Roho la jangwa, roho la ukame na ukaufu, roho ya umaskini na ufukara, mateso ya kila namna, magonjwa na huzuni. Toeka, achia maisha ya watu hawa. Tunatangaza katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, mavi ya njiwa basi kwa jina la Yesu. Kila aina ya maroho yaliyokuwa yameshikilia fahamu zetu, roho za kurithi na lana, roho za ujinga na bumbuazi, kila aina ya bumbuazi katika maisha yetu, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya bumbuazi, toeka bumbuazi kwa jina la Yesu.
achia fikra zetu, achia mawazo yetu, achia maisha yetu, achia akili zetu kwa jina la Yesu. Mawazo mgando, mawazo mabaya, mawazo finyu, kila aina ya mgando wa kifikra, toeka kwa jina la Yesu. Natangaza ukombozi wa kimawazo, ukombozi wa kifikra, mental liberation in the name of Jesus. Mental liberation in the name of Jesus. Mental liberation in the name of Jesus. I declare, I decree in the name of Jesus. Juu ya watu hawa Bwana, ninawatangazia waziwazi mental liberation. Pale ambapo adui alishikilia fahamu zao, pale ambapo wamepigwa fahamu, uwezo wao wa kuelewa umefungwa. Jioni asubuhi ya leo naenda kufungua ule uwezo kwa jina la Yesu. Ninavunja nira, ninavunja vifungo, ninavunja kuta na vyampaza. Achia tangu sasa, toeka tangu sasa, jivue tangu sasa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Baba, uwabariki watoto wako asubuhi ya leo, uonekane katika maisha yao. Na waombea wagonjwa wote, wale walioko hospitalini, majumbani na mahali mahali, na wale walioko hapa, na achilia jina la Yesu lipenye kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye misuli na chembe za damu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Roho la mauti na magonjwa, maradhi, magonjwa ya Misri, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima tena. Baba, tembea katikati yao na roho yako ya uzima iwe juu yao. Wabariki waingiapo na watokapo sasa na hata milele. Baba yangu wa mbinguni, ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka hizi ambazo watoto wako wanakutolea asubuhi ya leo. Sasa uibariki kazi ya mikono yao. Saa imefika wanaondoka nyumbani humu. Baba, ninaomba uwalinde njiani, uwatunze, na uso wako uende pamoja nao. Uwashike na mkono wako ulio hodari. Wewe ni Mungu wa ajabu. Bariki sana kuingia na kutoka kwao. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Na utukufu na heshima na enzi na nguvu zina wewe Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Israeli na Yakobo. Unastahili kuabudiwa Jehova. Amen. Pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ninakutangazia kutoka madhabahu hii mavi ya njiwa basi kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema akakufungulia milango ya neema, aondoe kila bumbuazi kwenye akili zako, akufungulie milango ya baraka. Akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen kwa vigelegele vya shangwe na makofi mengi. Haleluya. Naomba tuketi na naomba uchukue sadaka yako asubuhi ya leo. Chukua sadaka nzuri unayemwambia Bwana, mavi ya njiwa kwangu leo basi. Leta ukombozi wa kifikra, mental liberation. Mungu akusaidie, uwe na siku njema ya baraka. Jioni tutaendelea tena. Usiache kufika jioni, tutakuwa na maombi maalum. Tafadhali hakikisha jioni umekuepo. Uso wa Mungu uende pamoja nawe, uwe na siku ya baraka. Wengine naomba mtolee sadaka hapa mbele, pana vikapu, na wengine pale nyuma, wala msiwe na msongamano. Hakikisha umetoa sadaka. Mungu wa rehema akubariki sasa na hata milele. Amen. Imela, imela.